Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi ukipendacho cha Culture Hub TV, bidii yangu. Hivi leo tumetembelea duka la kuuza nyama, almaarufu Butchery. Na mwenye duka hili tuko naye hapa atatueleza zaidi mambo ya tumbo yanakuanga kivipi. Karibu bwana Tito. Asante ndugu yangu. Kwa majina ninaitwa Titus Miwekeza. Mimi ni mfanyi biashara. Venye amewaeleza, mimi huusa nyama. Nausa nyama, ukitaka kunipata, niko kwa hii jengo inaitwa Exclusive, karibu na Shell Petrol Station, hapo ndiyo nafanya biashara yangu. Kwa kweli, mimi watazamaji, wasikilizaji mnapoona, niko na nyama, nausa nyama ya ng'ombe, nausa nyama ya mbuzi, na kuanga na maini, matumbo. So ukinitembelea naweza kutumia kwa njia ile mzuri sana. Safi kabisa. Bwana Tito, bwana Titus, biashara hii nini ilikufanya ukaanza biashara hii? What nini ilikumotivate useme mimi nitadeal na kazi ya kushibisha wananchi? Asante sana ndugu yangu. Mimi nilipomaliza kitato cha 4 na wasasi wangu walikosa karo ya kunipeleka college. Na nikacha nikaajiriwa na mzaa anaitwa Angela Ngombe. Nikafanya naye site ya miaka 12. Na hapo ndio nilipata ujuzi na maarifa na usoefu wa hii kazi. Kutoka hapo nimefanya mareli kwa mjomba wangu anaitwa Geoffrey Wasike. Nimefanya naye miaka 4. Kutoka hapo nikapata capital ndio nikaanza hii biashara. Maybe ukamleza mpenzi mtazamaji, kazi hii inahusikana na nini? Ni nyama tu ama kuna kazi ingine ambapo unahusikana nayo? Kwa kweli hii kazi, sana sana ujuzi wenye niko nao ni wa kuuza nyama. Alafu nilifika mahali nikaona ni jaribu kupanua kidogo. Mnapoona hapo nje ninatengenezea watu chakula inaitwa mutura. So hiyo mutura niko na wasaidizi wenye nafanya nao hapa. So wanashughulikia pia wateja vizuri huko nje. Ndio. Na maybe ukitueleza kwa ufupi nyama yako. Hii nyama unauzia watu, wewe utoa wapi? Ambapo ndoweze kufikisha katika soko ndo uzie mnunuzi? Kwa kweli nilipoanza hii biashara sikuwa na capital, na nikapata rafiki yangu anaitwa Adrian Barasa, ni mjurusi wa ng'ombe. So tukaongea, akakubaliana nami ya kwamba atakuwa na ananisupply na ng'ombe. So kwa kweli hizi ng'ombe tunatoa sokoni, naenda na yeye sokoni ananulia ng'ombe, napeleka silota, nachinjiwa, alafu naleta nyama kwa butchery. Na hizi ng'ombe, kuna daktari ambaye ana certify ama anahakikisha kwamba haina ugonjwa, ni safi, mteja hizi hudhurika akitumia nyama yako? Ya, hapo ni kweli nduku. Tuko na veterinary officer katika slaughterhouse. Tunapofika, wakisha malisa kutayarisha hii ng'ombe watoe, wachune ngosi watoe, kuna veterinary officers mwenye ata inspect aone kama nyama yako iko sawa kwa wanadamu kutumia. Alafu kuna muri wanaweka, ukishawekewa muri ndio unaruhusiwa kwenda na nyama kwa butchery. Unasema ya kwamba nyama yako haina dosari, iko safi kabisa? Nyama yangu haina dosari yoyote. Ndio maana nataka kuambia wasikizaji, watazamaji ya kwamba mnapoingia kwa butchery, kitu ya kwanza angalia hiyo nyama iko na muri ile ya certify sio, na yenye veterinary officer ame certify ya kwamba nyama iko sawa ama la. Unapoona ng'ombe mguu hauna ile muhuri, jua hiyo nyama haiko sawa kwa mwanadamu kutumia. Yes. Yeah. Na tukitueleza kidogo hii industry ya kuuza nyama hapa eneo la Magharibi ama Bungoma, unaona ikoje? Customers ni wako sawa ama unasemaje kuhusu biashara hii yako ya kuuza nyama? Kwa kweli biashara ya kuuza nyama inatakikana uwe na ujuzi,
na inatakikana uwe na lugha ile ya kukaribisha wateja. Sababu biashara ya butchery iko very challengeful. Sababu utakuta mteja anataka nyama upande fulani na labda hiyo upande hauchafikia. So itabidi ujaribu mbinu umuongeleshe kwa njia ile ya heshima mzuri ya kumufurahisha, ndiposa uweze kumutumia kwa njia yenye wewe mwenyewe unataka. Yeah. Safi kabisa. Maybe mteja akitembea tembea katika pita pita zake apate hapa kuna butchery. Atapata sehemu gani za nyama ambayo wewe uko nazo? Vile pale awali ulisema maybe una matumbo, una maini na nini hali na kadhalika. Maybe ni nini tena zaidi uko nayo ama what do you offer for your customers in your butchery? Okay, mimi kwa upande wangu generally niko na nyama. Hii nyama huwa naleta ng'ombe mzima. So mimi mteja upande wenye anataka ndio nitamkatia. Akitaka upande wa mkuu wa mbele nitamupa, akitaka upande wa mkuu wa nyuma kuna fillet, kuna steak. So mteja mimi hasa sana huwa naenda na venye mteja anataka nimfanyie. Yes. Yeah. Na siku hizi tuna county governments na serikali kuu pia ipo. County government imekusaidia kwa vyovyote vile ama ungependa ikusaidia kivipi kama haijakusaidia? Okay. Kwa sahi sasa hivi sijafanikiwa chochote kutoka kwa county government sababu hatuchapata ile organization ile mzuri yenye natuwezesha tuende kama organization tuende mpaka kwa county government to present maoni yetu ndio labda watushukulikie. Kwa sasa najisimamia mimi mwenyewe. Hata mikopo hujapata? Sijapata mkopo wote. Na ungependa kupata mikopo ama mtazamo wako ni vipi? Mtazamo wangu ni kwamba kwa niapa yangu ningependa county government itembelee vijana wale tuko na bidii kama mimi, alafu waweze kutusaidia hata kama ni mkopo watusaidie ili tuweze kujisimamia. Unaona, for example, sahi nikipata kitu kama mkopo nitajisimamia, sitakimbia kutekemea mwenzangu kunisupply na ng'ombe. Nikiwa na kitu kama mkopo, mimi mwenyewe nitaweza kujisimamia, niende sokoni ninue ng'ombe zangu, nikuche nichinje nipate faida. Na kwa ufupi, mpenzi mtazamaji, maybe angependa kutaka kujua challenges, yani changamoto ambapo mwanabiashara wa kuuza nyama anapitia ni kama gani? Changamoto kwa kasi ya butchery siko mingi. Changamoto kuu ni kwamba unaweza pata saa zingine ng'ombe zinakosekana. For example, kama umefunga soko, kuna saa zingine huwa nafunga soko sababu ya ugonjwa foot and mouth. Saa zingine hii mambo ya corona wamefunga soko. Sasa tunapata hali ngumu sana ya kupata hizi mang'ombe. Changamoto ingine, naweza chinja ng'ombe kama kilo 200 hivi. Alafu siku yenyewe stima inapotea. Stima inapopotea, hii nyama kuikontroli inakuwa ngumu. So hizo ni baadhi ya changamoto yenye wafanyakazi wa butchery tunapitia. Na kumweleza maybe kijana ambaye uko huko nje ambapo maybe amesema mimi nilifanya nikasoma nikapata degree, sina kazi na hii kazi ya butchery mimi siwezi fanya, hii maybe ni kazi duni ama ni kazi sijui nakaa kivipi, ungependa kumweleza kijana huyu nini? Amekaa tu anataka kazi ya ofisi ya kufunga tai. Okay, asante sana. Himizo langu kwa vijana wenzangu, ninawaomba wasichakue kazi. Mimi wakati nilipoanza hii kazi ya butchery, kama nimeajiriwa, watu wengi walicheka sana sababu nilikuwa kijana mdogo sana, miaka 20. So watu wakaanza kuniambia, we ni kijana mdogo, nani alikupatia hii kazi ya wazee, nini uliamuaje? Na nikafumilia mpaka mahali nimefika. So mimi miso langu kwa vijana ya kwamba wasichakue kazi. Kazi ni kazi, bora upate pesa. Msidharau kazi yoyote. Kazi mbaya ni kazi ya kuiba. Lakini kazi yote ile ya kuleta pesa, iwe butchery, iwe kusukuma mkokoteni,
iwe kufakia mratu unapata kitu peleke kwa nyumba watu watumie, msichakue kasi tafadhali. Tunapoendelea, maybe bwana Titus utueleze hii kazi yako. Ukijikompea miaka za awali na sasa hivi, yani imekuleta kivipi, imekufikisha wapi? Ukipiga nyuma uangalie useme kweli nimetoka mbali ama uko tu pale pale ulipoanzia? Kusema kweli kasi ya Butchery imenisaidia pakubwa sana. Tunapoongea hivi niko na watoto wa wili high school. Niko na msichana wa dadangu ako Misie Hukars na lipia school fees. Niko na kijana wangu mkubwa ako Teremi ninalipia school fees kutoka kwa hii kasi ya Butchery. Kando na hiyo inaniwezesha na saidia wasasi wangu kuchimutu maisha huko nyumbani sababu hawachiwezi, ni mimi ndio nawasimamia. Familia yangu, hii kasi inaniwezesha na saidia familia yangu. Hii kasi ya Butchery inaniwezesha nikipata pesa kidogo naenda na kotesha mashamba na lima mahindi. Hayo mahindi naona kama inanipa mapato mazuri sana. So kwa ujumla, hii kasi imenitoa mbali sana. Safi sana. Na maoneo yako, yani your plans ama your future goals, unajiona wapi baada ya msema maybe miaka tano ama miaka kumi? Ungependa ukwetu hapa ama una vitu vingine ambavyo ungependa maybe kufungua branch nyingine ama itakuwa kivipi? Unaonaje? Okay. Mimi matarajio yangu ninaomba nipanuke. Nataka nikuwe na branches tofauti tofauti na ni extend. Kwa saizi naweza chinja ng'ombe kama kilo 150 na niuse siku mbili sababu niko na butcher moja. Lakini ninapopata sehemu nyingine na nifungue nikuwe na branches, ninaona ya kwamba ninaweza chinja hata ng'ombe mbili hata ng'ombe tatu kwa siku na itaisha. So mimi mtazamo wangu na matarajio yangu ni kwamba nataka nipanuke. Nataka nipanuke na nikuwe na stoko yangu ya kutosha ili niendelee kufanya vitu vikubwa vikubwa. Yeah. Na maybe mtazamaji ama customer anakutazama sasa anasema mimi nataka kufanya home delivery ama kufanyiwa kuchomewa nyama nyumbani ama kama kuna party nyumbani, kazi kama hizo pia mnaweza fanya ama tu ninyi mnauza waende wajipange nayo? Okay, asante sana. Kwa sasa hivi kusema ukweli huwa nafanya kitu kama home delivery. Niko na pikipiki yangu. Mteja akinipikia simu niko na wepesi wa kukimbia, hata iwe nyama robo hata iwe nusu, niko na wepesi wa kumfikia haraka kwa masaa yenye anatakikana. Alafu kwa upande wa labda mtu akiwa na party nyumbani pia niko na uwezo sababu niko na wasaidizi wangu wako hapo nje wawili na wanajua kasi yao, wanajua kasi vizuri sana. So mtu customer yeyote akihitaji labda usaidizi ama akihitaji tusaidiane mambo kama nyama choma, tuchome mbuzi, tuko na uwezo wa kwenda tumunulie mbuzi na tuende wenyewe tumfanyie service yote ya kuchoma, ya kuboil and whatever. Na kama ako na mbuzi yake pia tuko na uwezo wa kwenda tumuchome vizuri wakeni wake wafurahie. Yes, yes. Yeah. Tukimalizia mpenzi mtazamaji, nadhani umepata jambo moja ama mbili ambalo linaweza kusaidia. Mfanya biashara Tito ama Titus ukipenda anajulikana sana kwa customer zake wake kwa kazi yake nzuri. Hata mimi ni customer wake mmoja wa dhati na napendezwa sana na kazi yake. Bwana Tito, tukimalizia, maybe wale wateja wapya wanakupata kivipi? Maybe kwa mtandao ama namba ya simu ama wewe unapatikana wapi hapa hivi Bungoma? Okay, asante sana ndugu. Mimi hapa Bungoma napatikana exclusive hotel. Kwa hiyo jengo ya exclusive hotel karibu na Shell petrol station opposite the Duke apartment. Ukitaka kunipata kwa nambari ya simu ni 0707092722. 0707092722. Usiponipata kwa hiyo namba
niko namba ingine 0757060929. 0757060929. Na tukimalizia mpenzi mtazamaji, umesikia kinaga ubaga bwana Tito amejeleza vizuri sana. Yeye kwamba safari yake ya biashara hii ameanzia mbali sana na kufa moyo na amejijenga hatua baada ya nyingine. Kwa hivyo kama wewe kijana huko huko nje unapenda kuchagua kazi, unasema umepata degree hata masters na huna kazi, kazi inapatikana popote, bora we mwenyewe ujitume na kuwe na uvumilivu. Hadi wakati mwingine, mpenzi mtazamaji, imekuwa wako David Mwambu Muramara. Tupate katika channel yetu hii ya Culture Hub TV, ambapo ukipendezwa zaidi tafadhali like, share, subscribe. Subscribe please. And then tutaendelea kunoga na kukua pamoja nawe. Hii imekuwa kipindi chako cha bidii yangu. Hadi wakati mwingine, asanti sana.